So, gaidi namba moja kwa nchi ya Tanzania dhidi ya Abdalla Murawe KK Kigogo 2014 na wanaomfollow wote wanapigwa tanchi, anachosha bana. Mimi nilikuwa na hayo tu, ila naomba rudi Tanzania, njoo mtibu babako mzazi mzee Abdalla Mlawa, anaumwa huko Ifakara, hali yake sio nzuri. Njoo mtibu. Wewe si mwanaume, sema tukatukana tu huko. Mimi matusi yako nishayazoea. Uzushi wako kwamba nimekufa nimeshazoea. Yaani hata ukinitukana huna jipya, ni yale yale tu. Ni yale yale unarudia rudia tu ambayo hata yanaumizi kichwa. Na wasipo kutangaza gaidi, sisi tutakutoka kwenye magazeti yetu kwamba wewe ni gaidi namba moja Tanzania. Kwanza wewe ndio ulishirikiana na wale waliolipua balozi wa Marekani wewe. Halafu umekimbilia Uingereza. Halafu unaanza kutukana serikali ya Tanzania.